Ndugu mtazamaji wangu, kama ndo unafungulia channel hii, mimi naitwa Jiva Kasigala Kagoma, ambaye najihusisha na shughuli ya ujenzi. Najenga kwa viwango vizuri na kwa haraka zaidi. Hii ni siku ya nne, nyumba hii ya vyumba vitatu tunajenga. Tunakwenda kwa haraka kidogo kwa sababu tunataka tumalize turudi nyumbani. Maana tumekuwa hapa kambini kwa siku nne. Tunafanya kazi tukiwa mafundi wawili. Na wanaotusaidia pia wako wawili, kwa hiyo tupo wanne. Kwa hiyo jengo hili limefikia hapa kama mnavyoliona. Tunashukuru Mungu kwa kuwa anatusaidia. Tunaomba hata wengine kama mnahitaji mafundi, mtuite tufanye kazi. Tunajenga nyumba kubwa na ndogo. Tunajengea masikini na matajiri. Kwa hiyo tunaomba sana mtushirikishe katika kazi za ujenzi. Nyumba hii ni ya vyumba vitatu na tumeidesign wenyewe, ipo vizuri. Tunaomba mtushirikishe sana katika shughuli hii ya ufundi. Tunaipenda hii kazi kwa sababu ni sehemu ya kazi inayotuingizia maslahi ya familia zetu, pamoja na vipato ya maendeleo ya familia zetu. Kwa hiyo tunaomba sana tushirikishe kazi hizi. Tunafanya kazi kwa haraka sana. Wewe kama una haraka tuite, kama unahitaji haraka tuite. Tutafanya kazi kwa ubora na kwa uredi kabisa. Hii ni siku ya nne tunafanya kazi. Wakati huu ni jioni, sasa tunalipua kazi, tuende kambini tukapumzike. Alafu tutarudi kesho. Mafundi ndio wao wanapita pita hapo, wanakusanya vitu kwa ajili ya kurudisha kambini. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana marafiki zangu wanaofuatilia kazi zangu. Najua wapo wanaopenda kazi zangu na nashukuru sana. Na hakika wanaofuatilia kazi zangu watakuja kupata bonus ya kuwafanyia kazi kwa bei kidogo ya chini. Najua hata kama nikikutolea 100% kwenye kazi ni upendo pia, kwa sababu si najua hivi vitu vinatumia akili na nguvu pia. Kwa hiyo niwashukuru sana, niseme karibuni na asanteni.